huenda ni mhubiri, huenda ni mtu wa sifa, huenda ni mtu wa kwaya, lakini umekaa kimya, mambo yamekuwa magumu, wewe umekaa kimya, nafasi yako inaonekana, lakini wewe umekaa kimya, unajua upo salama. Nakwambia haupo salama, maana pale tunamwona Elia akatokea akasema, sasa kuanzia leo hakutakuwa na mvua katika nchi hii miaka 3.5, labda kwa neno langu. Alisema kwa neno langu. Nikajiuliza kwa nini, wakati wapo manabii wengine, yeye anasema kwa neno langu? Ni kwa sababu hakukuwa na neno lingine. Ni kwa sababu wale manabii waliacha kazi. Kwa hiyo nabii akawa ni yeye sasa, kwa neno langu. Nyie si mmekaa kimya, sasa ni kwa neno langu. Nikwambie, ile njaa iliwapiga hadi manabii, kwa sababu nao walikuwa kwenye ile nchi. Ile ilikuwa ni punishment, adhabu ya kukaa kimya, adhabu ya kutoka kwenye nafasi yako. Na pale juu tunasoma Yezebeli akawaua, yaani licha ya njaa wao wakawa wanatafutwa tena na upanga. Ndivyo ambavyo wewe ulivyoitelekeza kazi ya Bwana, ulivyoitelekeza kazi ya Bwana, upanga unakutafuta, upanga unakutafuta, njaa inakutafuta, hata yale uliyozani ya kwamba ni yako. Nakwambia adui anayemendea, anataka achukue. Neno limekuja leo kukuonya. Sisemi kwa niaba yangu, sijui hata kama umeacha nikwambie, lakini Roho Mtakatifu anasema nikwambie, maana yeye anaujua moyo wako, anaujua moyo wako, kwamba umekuwa ni mtu mshirika wa Jumapili kwa Jumapili, ukizani ya kwamba kazi ya Mungu haikuhusu, ukizani ya kwamba wapo watakaofanya. Unanyosha vidole kwa wengine. Haupo salama, haupo salama, haupo salama. Jitakase leo, jitenge na huo uovu, jitenge na hiyo njia. Majira mapya yako mbele yetu, yanakusubiri wewe ujitakase. Yanatamani leo mwambie Mungu, nitakase. Nikwambie, kwenye haya majira mapya ndio ipo kazi yako unayoingilia. Kwenye haya majira mapya ndio ipo ndoa yako iliyotulia. Kwenye haya majira mapya ndio ipo heshima yako. Anataka utangulize kwanza yeye, anataka ujitakase. Neno la Bwana rapasekete rikasaya. Kama ungeona nililoliandaa kabla ya haya makaripio na maonyo, sikuwa hata na nia kutumia sauti hivi. Nilijua leo